nyinyi wote hapa mlipigia Raila Odinga kura na ndio zikamwezesha kwenda kete na Uhuru. Na hiyo ndio imefanya mpaka leo mmeona Musalia Mudavadi yetu wetangu na hapa wamesema liwe liwalo, afadhali tupigie mtu mwingine kura, lakini Raila ni conman, ametudanganya, ameenda huko, amechukua kila kitu, amepelekea watu wake. Sasa mimi niwaulize nyinyi mama zangu, nyinyi mko na akili sana kushinda Musalia Mudavadi mwenye amesema huyu mtu ni mkono. Mko na akili kushinda ya wakili wa Tangu amesema enough is enough, umundu no ni mkora. Sasa sisi tumesema hivi kwa vile Musalia alifanya sisi Waluya tukachukua muda wetu mwingi kusaidia Raila na kumjenga kisiasa mpaka Musalia mwenyewe akasahau kujijenga kisiasa, Wetangula au kujijenga kisiasa. Leo vile tunazungumza hapo, hatuna mtoto wetu ambaye leo anaweza simama apingana na huyu Raila ashinde Raila kura. Lakini ile tumesema kwa vile Raila now ana is now taking advantage that hawa Waluya hawana mtu ambaye anaweza simama na sisi, sisi tumesema naye Mungu si adhumani. Mungu ametupatia mtoto wa maskini mwenzetu jirani hapa William Ruto, tumesema 2022 tunataka tuvalishe kwa huyo Raila, Raila aone tamtema kuni 2022. Ikisema yuki yeye unasema kazi ni ka? Haya, mko tayari? Ipande ile? Ambe! Hiyo sauti ya vita hiyo. Mimi nataka watu wa kitandawili na Raila Odinga wasikie. Ambe! Hiyo kitu jengine. Nikisema arambe unasema UDA. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. Arambe.